huduma za ushauri nasaha baada ya Tume ya Taifa ya Huduma za Polisi kuwapeleka wataalamu 60 katika maeneo mbalimbali humu nchini katika muda wa miezi sita iliyopita. Tume hiyo pia inakadiria mabadiliko kwenye bima inayotolewa kwa maafisa wa polisi ili kushughulikia changamoto za kiakili pamoja na wale walio na ulemavu. Baadhi ya maafisa wa polisi kati ya wale 100,000 wanaohudumu katika maeneo mbalimbali humu nchini wamepokea huduma za ushauri na saha kupitia mpango uliozinduliwa na Tume ya Kitaifa ya Huduma ya Polisi NPSC. Mpango huo unanuiwa kukabiliana changamoto za kiakili zinazowakumba maafisa wa polisi. Wahudumu 60 na washauri wamepelekwa kwa kila kaunti kutathmini usaidizi unaoweza kutolewa kwa maafisa walioathiriwa. Haja ya activity hii ni kuona ni polisi wangapi ambao wana hizi shida na ni shida aina gani ndio waweze kushughulikiwa kimatibabu ama pia mambo ya kulipwa fidia. This is not only for Coast region, it is for all regions. And so far, we have covered 6 regions of the country and we have only got 2 more to finish. Akiongea wakati uzinduzi wa bodi maalum ya matibabu huko Mombasa, naibu mwenyekiti wa tume hiyo Daktari Ali Sotwala alisema serikali itafanyia mabadiliko bima inayotolewa kwa maafisa wa polisi ili kushughulikia matatizo yao ya kiakili. As a commission, we are continuously looking into how do we continue to improve it so that officers may get medical attention wherever they are. Otwala alisema kliniki za utoaji ushauri na saha pia zitawasaidia maafisa polisi walio na ulemavu. Sehemu hii ina changamoto nyingi ambazo polisi wameweza kukumbana nazo kwa wingi. Tunapozungumzia hali ya afya ya polisi hapa kwetu pwani pia iangaliwe kwa undani zaidi. Wengi wao ni wale wamepata accident kwa njia ya traveling. Wengi wao ni wale wamekuwa bombed in situations where we have been having attacks in various regions of this country. Wengi wao in the course of their duty wamepata to lose an eye or a leg, and that's what we are seeing. Juni Karisa Mbele nikiripotia Darubini kutoka kaunti ya Mombasa.